ukweli unauma, ukweli unauma, ukweli ukweli unauma, ukweli unauma, kweli unauma, kweli unauma. Hata kama mtoto ni wa kwako na unasema niko huru kumfanya chochote, sijui usiniingilie nyumbani kwangu. Ukimpiga kupitiliza akilia, lazima majirani tuje. Tutakuja tu, afu tukifika kukuta unaleta jeuri, tutakucharaza. Siku njema. Ukweli unauma, kweli unauma, kweli unauma. Kiwambia malaya naona wazinzi, kweli nauma. Kiwambia walevi naona wachawi, naona mashoga. Kiwambia watekaji hata nauaji, naona vibaka. Wenye mamlaka naona viongozi hata na raisi. Ukweli unauma, kweli unauma, kweli unauma. Ukweli una kawaida wa kumfanya mtu anaosema aonekane ni kama mjinga sana, lakini bila kujua ya kwamba ukweli ndio unaweza ukamfanya mtu akawa huru kwenye maisha yake. Lakini nadhani ya kwamba ndio unaochukiwa sana juu ya watu walio wabaya, wenye roho mbaya, wenye tabia mbaya, na hasa akiupeleka mtu mwenye haki ndani yake. Una kawaida wa kuchukiwa sana na watu wenye roho mbaya, maana wanasimama na kumwandama, hatimaye unamsababishia kifo, unamsababishia mauaji mtu ambaye aliyeutuma kwa watu walio wabaya sana. Hata Yesu alikuja duniani, alishuka ulimwenguni kuja kukomboa ulimwengu, lakini baada ya kusema ukweli juu ya Mafarisayo, juu ya watu wafalme, juu ya maraisi, juu ya watu wakuu, bado sana walimuinukia kwa hasira na kumtundika msalabani. Naamini ya kwamba ukweli unaweza ukamweka mtu kwenye shida, tabu na matatizo mengi. Tunaangalia akina Yohana walikatwa kichwa, akina Stefano waliuawa kwa mawe, wote mitume walichinjwa. Ni kwa sababu ya kweli. Ukweli unamletea mtu madhara, ukweli unaua. Lakini pia ukweli unabariki mioyo ya watu sana wanaopenda haki, unawapa kuendelea zaidi sana mbele za Mungu, na hatimaye ukweli unaponya mioyo ya watu sana. Kweli inauma, kweli inauma. Ukweli unauma, kweli unauma, kweli unauma. Kiwambia malaya naona wazinzi, kweli nauma. Kiwambia walevi naona wachawi, naona mashoga. Kiwambia watekaji hata nauaji, naona vibaka. Wenye mamlaka naona viongozi hata na raisi. Ukweli unauma, kweli unauma, kweli unauma. Ukisoma katika Misali sura ya 6 na mstari wa 16 hadi wa 19, neno la Mungu linaandikwa kusema, kuna vitu 6 anavyovichukia Mungu, naam, viko 7 vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina
tena kati ya ndugu. Hivyo mtu wa Mungu, na kushauri sema ukweli. Hata ukiitwa mahakamani kwenda kutoa ushahidi, toa ushahidi ulio wa kweli, na Mungu atakubariki sana. Amen.